that he committed the crime alone. Ni sababu ya huyo mwanamke ndio maana amefanya ndugu yangu amekaa huko jela. Hajali mtu mwingine yote isipokuwa yeye peke yake. It's high time you paid for your sins. Ulitangaza vita. Ukashipeleka polisi, si ndio? I need to know the truth, ma'am. Ma'am, tell me the truth before the police come. Wizard murderer. I've waited for this moment since I was a small kid. That's enough. Stay out of this, Dylan.